mimi nimekuwa kwa siasa hii ya chama kwa for long. Najua kuna watu wengine wanajifanya oh, oh sijui nini mtapitia hapa. Hakuna mtu atapitia anywhere. Hawa ndio kusema. No, it's good to be open, eh? Ni mapema, ni mzuri kuwa open. So that tujue, we must do things differently. Sina mna hiyo? Wengine wanajaribu kusema, oh, wengine utapatia mtu pesa hapo kwa chama. Kama huko na pesa ya kupatiana, anza kupatia hii watu. Hawa ndio wanapanga mambo. Ama ni aje? Usipoteze muda yako ati kupeleka sijui pesa kwa mtu wako ameketi huko kwa chama. Huyo ni mtu hawezi kukusaidia anything. Tuko pamoja?